hiyo bei ya unga imepanda ba. Eh? Mimi, miwa ni bei ya unga kupanda imepanda ya kulo gas kutatu. Eh? Nina check. Kila siku. Ninaenda kwa kununua waru na cabbage. Unajua waru. Sasa ni mtafanya. Sasa ni mungu tena. Tena hiyo. Woli mtuma na mimi naona wako watatu. Eh? Ni mga. Oh, ule kale ka jamaa anapendanga kuvua kofia na kaka mama kende ya fisi. Okay, ah. Daftanga kazi nyingine hiyo nimemaliza, sawa? Chai. Yarika.